Naam, wapendwa wasikilizaji, unajua katika maisha hili kuna vitu viwili vitatu ambavyo unaweza kuvipata katika maisha, changamoto za maisha. Nilikuwa nikiketi nikajaribu kufikiria na kuwaza na kutaka kujua shida hili la maisha ni ipi, lakini singeweza kujua wala singeweza kuelewa shida liko wapi. Lakini nimekuja kugundua kwamba maisha yetu kama vijana, mara mingi tunalazimishwa na wazazi kufanya vitu ambavyo hatuvitaki. Mara mingi tunajikuta tunafanya vitu ambavyo sisi hatukuvistahili. Lakini sababu kuu nimekuja kugundua ni kwamba yani maisha haya ni kama yai vile. Kwa sababu ukiangalia taswira ya yai linaweza kuwa ni kitu ambacho tunaweza kuitumia kuila, lakini pia yai hili linaweza kutupa funzo kama wanadamu. Kwa sababu ukitazama taswira ya yai, ukiweza kuiona kwa kipengele na kwa ukubwa na kwa undani na kwa ufupi, msikilizaji, utaelewana pamoja nami na kukubaliana pia. Vile vile yai hili linaweza kupasuka kutoka ndani, na likipasuka litakupa kifaranga. Na yai hili likilazimishwa kupasuka kutoka nje, bila shaka litaangamia. Nimekuja kuelewa sababu ni kwamba ukilazimishwa na watu kubadilika, mabadiliko yake yataletwa madhara. Kwa sababu pengine watu hawa, kubadilika kwako halitakuwa kwa sababu umetaka kubadilika, ambao labda itakulazimisha mwisho wa siku kufanya maamuzi ambayo sio kawaida. Lakini yai likipasuka kutoka ndani, msikilizaji, yai hili yatoa kifaranga. Kumaanisha nikibadilika mwenyewe mimi binafsi, au ukibadilika peke yako mwenyewe bila kulazimishwa, bila shaka yale ambayo unaweza kuyafanya ni makubwa. Kweli maisha ngumu, lakini tutafanyaje? Ama pia ukiweza kuangalia ukiweza kuangalia jinsi mchwa wanavyotembea, maisha ya mchwa yanishangaza, kwa sababu mchwa ni kiumbe ambacho ni kidogo, lakini ukijaribu kuiangalia mpendwa, mchwa huyu anajenga na ujenzi wake washangaza pia. Weka ile akilini bwana, waweza kufikiria. Naam, mimi nimeketi hivi nikashangaa, na mbona ukichoma moto mbele ya mchwa, mwisho wa siku unaenda kuyateketeza wote, kwa sababu wao wanaelewa maisha ni mbele, hakuna kusonga. Asante msikilizaji.